ni Monte Papi. Once again, it's your boy Monte Papi. Nimekuja kuchachisha kuwatisha, cause neza tapika mirista yet na choma kimbichwa. What if nizo kesho kdemgoze niseme nimechorea music? What? Neza sound crazy juvenye ina pesi, itabidi tumesare ukulima. Yeah, you better stay silent, I'm up a cute kind, yeah. Gigi clips tumekuja long side drunk boys, yani wale vijana wabaya tunapiga makali, dry bila chesa, that's why hatuchezi hatucheki. Yeah, you don't wanna fuck with the wrong boys, cause I swear if you try ni lazima katatambo, ina private ina public lazima tutakumada. Yeah, ni Monte Papi. You already know, nime pull up na kidungi, ready for the challenge. 1, 2, 3, nishate mama risasi. Underdog na bado na wakimbiza, marapo na jishasha lakini hakuna kazi. And that's the reason when I'm rapping wanasema that I'm cast.